ngoja bwana. Eh. Toka wewe ingia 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 hapa, unaona? Mimi ni ule stama. Stupid. Kuna kama. Nini? Nini? Wewe mbio. Nini? Wewe umeshika meza. Nini nawasumbua? Umeshika meza. Meza ni ya mtu. Meza. Kuna mjosikia kwenye pasta amesema. Amesema nini? Tumekuwa pamoja kwa maombi. Wewe hata msimama vitu zikisimama simama. Kubwa hii meza. Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Pasta amesema tuchukue meza ya Bwana. Nyinyi mmechukua vikombe. Mimi nimechukua meza mzima. Hii ni meza ya bibi. Eh? Hii ni ya bibi umechukua. Wewe hapana bana. Wacha. Wewe tabia mbaya hapa. Pasta ametutuma hii meza. Uja maka sika ni mbaya. Wea pana, wee. Meza ya Bwana gani? Wee, nini nakusumbua wee pana? Wacha na mbaya hapa. Meza ya Bwana. Kubwa, wacha na. Wacha na meza. Nitagonga mtu pana. Pesa amesema tuchukue meza. Nini mumechukua fikombe sana. Niko. Meza ya Bwana. Sawa tu basi. Mukwange macho. Pesa akisema mchukue meza ya Bwana munachukua. Lakini bwana hii si meza ya bwana. Meza ya bwana si nini mkataka kula? Mnatunyanyasa.